Assalamu alaikum. Welcome guys to my YouTube channel. We are going to do a smoky black matte eye look requested by one of our supportive subscriber, Salma Muqtasim. Thank you so much. We have already disinfected our tool and sanitized for today's look. Safety measures come first. Welcome all and please stay tuned. Asanteni sana for all the love and the support mumeonyesha from my last video. The feedback is overwhelming. Ilikuwa nitafanya video moja kwa wiki, lakini alhamdulillah you've given me such support and motivation that inshallah I'll try to do more for you. Thank you so much guys and welcome. If you're new here, please like, comment, subscribe and share. Tutaanza like kumsafisha skin yake. Tuhakikishe kama skin yake haina any bacteria wala uchafu, kwa sababu once utatia kwenye pamba uanze kumsafisha, kwa sababu hata kama mtu amesafisha uso mara nyingine wa vumbi ama jasho limeclog pores zake, na pores zake zikiclog makeup ina a lot of chances itakwenda kupasuka pasuka baadaye. So to avoid that, make sure her skin is extra clean. Utatumia micellar water ama any cleansing form ambao uko nayo, any will do. This is the first step. Waiwache kidogo ikauke. Step, tutatumia moisturizer. Hii ni Neutrogena Hydro Boost Gel Cream. Pia kwa mtu mwenye dry skin zaidi hini, kwa sababu kama vile sisi tunavyokunywa maji na skin pia yataka maji. Kabla kupaka makeup, make sure your skin is good, kisha ndo uweze kupaka makeup. Like wanavyosema wao wenyewe, if you want good makeup you need good skin. So the first step, tutaanza na moisturizer. Fanya dots. I've already sanitized my hands, they are clean, so as to avoid clog pores the client, nita force it in, yani nitajaribu kuirub it in. As you can see, tayari yaonyesha kama yampa hydration. This is a very nice moisturizer kwa mtu ambaye ana extra dry skin, na huyu yuko on the dry side. Kuna different kind of moisturizer, it depends na skin tone, yani skin type yako. If wewe ni oily skin, utaangalia ambazo za absorb haraka na oil free. Na mtu mwenye ambaye yuko dry skin, you looks for, waangalia for gel ama water based ninio moisturizers. Utaipa a minute to sink in before you go to another step. Ndani ina hyaluronic acid. Hyaluronic acid yasaidia ku plump under eye. Yani ikiwa under eye ziko dry na fine lines, kama mtu ana zile mistari mistari chini ya macho ama huku. So ukitumia moisturizer ambayo ina hyaluronic acid, itasaidia ku control fine lines, itakupa supple smooth finish all day long. Pia leo tutatumia, next step ni primer. Tutatumia Farsali Rose Gold 24 Gold Infused Beauty Oil. Hii ni mafuta yani ya kusaidia watu wenye dry skin. It's like kama peta extra hydrate skin yake. So a primer is a, itakuwa ni barrier between skin yake na foundation ambayo tutakuja kutia. Utaweka kama hivi drops, like huku mbili huku mbili. Try to work it in her skin. Again, hivyo hivyo circular motions. Ukihakikisha ya sink in. Some days I prefer brushes, some days I prefer vidole vangu, kwa sababu I feel the product nikiwa na force in. Si mempa instant glow. Itamsaidia kuhydrate skin yake more. Na yani primer yasaidia ku unclog pores zake. So as ukija ukimtia foundation, pores zake zisizibe. Anapoziba pores zake wakati ushampaka foundation, most chances foundation itakuja kucrack. Ama mtu atatoka ma acne baadaye, kwa sababu ilikuwa skin yake haiko breathable. So ukitia primer, it's like kama barrier baina ya skin yake na the foundation ambayo utakuja kuapply. So ni kitu ambayo muhimu katika makeup products zako. Utaipa again 1 minute isink in, ipate kufanya kazi, kisha ndo utaanza steps zako zengine. Next step, tutafanya nyusi zake kiasi tuata ile primer isink in.
tutatumia plaster wax, ni eyebrow waxini ya kusaidia kugandisha nyusi ambazo ni unwanted, like maona haja tengeza nyusi, haja chonga wala haja bleach, so it's hard kuzicontrol wakati wa mpaka makeup. Mara nyingi wazatokea za pop out, so hii itasaidia, like you see, zalazisha. Tutaendelea na nyusi kiasi ya moisture primer ya sink in kwa skin yake. Na primer you can use any primer. Muhimu tu kabla hujatumia kitu jua your skin type. If wewe uko oily skin, make sure you look for products za mattifying ambayo itakausha ile mafuta yako. Na kama uko on the dry side, hakikisha watafuta vitu vya hydrating ama radiance glow. Hiyo itasaidia kukupa that glow bila kukukausha skin yako. So kununua vitu ni muhimu sana kujua skin type yako mwanzo. Either uwe dry ama uwe oily. Leo tutatumia the same L'Oreal Inflammable Full Wear Concealer kutengeza nyusi zake. So nitatumia kuitress hapa kwa plate yangu. Ukitumia hizi plate ya kupa control over the product, kisha na hygienic ya wa safe kutumia hizi plates, kwa sababu utaeka ile product ambao wataka kuitumia on the plate na hutotumia ile duffer brush yako ya concealer. That way utapunguza spreading of bacteria from one client to another. So I'm using a concealer brush to shape her eyebrows from the plate ambayo nimetia concealer. You can go for more. Ikiwa waona ile concealer ikukutosha, utaenda kuchukua tena, you add on the plate. Hii natumia concealer kukava her eye. Itanisaidia kunizibia haya macho yake, nipate kama base ya kuanzia eyeshadow. Again, I'll be using a beauty blender ambayo ni safi, clean. You need to clean your beauty blender between clients. So, ukishamaliza kuiosha, waikamua kwa tauli iwe haina extra water. Iwe damp, lakini not too damp paka ikamue maji. When you squinch it, iwe hakuna maji. Mtatap. Usisugue, kwa sababu kisugua the product itamove yote, alafu itakuwa tena warudi wapaka upya ama itakauka kwa mapaku mapaku. So make sure you just use tap motion. Na hii nimetry kupanda paka juu ya nyusi zake, waziona hizi extra ambazo sitotaka kuzitumia. Hii pia nafanya sana kwa sababu ni easier way hata kwa beginner kuliko kuchora nyusi shape then urudi ufanye concealer. Itakuwa bado hujaijua shape, lakini this way see, ishakupa where you are heading, ushajua shape utakao kwenda nayo. Now nitatumia eyebrow gel with my eyebrow brush. Nitafanya drawing strokes of lines because her eyebrows are already thick. Sitaki kufanya iwe too detailed. I want something iwe kidogo ziwe rough. Same eyebrows zake lakini ziwe tu na shape. Hapa nitafanya strokes of lines. See, nimezi shade lakini mostly ziko almost natural. So kwa wale ambao wataki kuifanya too much eyebrow jelly shike kwa nyusi, just go with strokes of lines hivi. Usifanye kuchora like shape. Alafu juu tutai clean na concealer. I love going from my primer to my eyebrows kwa sababu yanipa time ile primer ipate kusink in vizuri. Get more time ku products zako ku work. Again, strokes of lines. Since she's already in shape, to add tu kidogo eyebrows. Nataka kuset hizi eyebrows zisipate kuwa za move, pengine zipote kwenye shape ama zirudi tena vile vile kwa fluffy. I'll use an eyebrow mascara. Any. This is from Benefit in the shade number 5. Hii itasaidia kuzi set in, ndo hazito move tena, zitaka vile vile. So hivo, comb it upwards vile shape ambayo iko
na huko mwisho nitajaribu kuzilaza. See, they were more neat and more in place. And another thing, concealer ya macho, make sure ni a shade lighter so as ikupebezia, yani ambao ita brighten eyes zake. Kuliko kuchukua the same shade unless you're going with something like smoky looks, haina neno. But if you want to brighten the eyes, eye shadow zipo, use a light shade ya concealer. That way itakupa popping eyeshadow. Namba ambao nimetumia ku highlight macho yake ni 308 ambao ime brighten her eyes. Sasa hii nitatumia namba 312 ku shape eyebrows zake juu kuzipa definition. Nishatia kwa plate yangu. Juu ya eyebrows zake you need to use her skin tone concealer ama foundation. Kwa sababu ukitumia very light concealer itampa brighter effect hapa, juu ya foundation itakuwa yaonyesha. So I'm using the same shade as her foundation nitakayotumia. This is number 312 from L'Oreal Inflammable. With the beauty blender spread ile concealer ili isikauke kakufanyia mstari. You make sure you go over it. Okay, drag upwards. Na hapa make sure kutokuwa na sharp line. We don't want the eyebrows ambazo zina sharp line. The concealer is close to her foundation shade. So hapa tumia one shade lighter, hapa tumia concealer shade. Eyeshadow palette from Jaclyn Hill X Morphe. Ni kampuni ya Morphe hizi eyeshadow, lakini wamecollab na makeup artist right, an influencer Jaclyn Hill. So we'll go more with nudes and cool to easy eyeshadow za brown. As you can see, we've done one eye look off camera to save time. The smoky black nude and tuntumia nude base. The brushes ambazo nitatumia leo ni hizi. Zote ziwe blending brushes, fluffy ones. Tutaanza na kuset concealer yake kwenye macho, making sure hakuna any crease lines. Kwa sababu kiwacha hivyo hivyo, eyeshadow kija ukiite ita set juu yake. So tutaanza na the big round blending brush ya Moda. Tukitumia transition shade from the eyeshadow palette Butter, in the name Butter. So, tapping motion. Make sure I push in. Na blend. Sasa utaanza ku blend circular motions to avoid any harsh lines. Hatutaki kuona mistari baina ya eyeshadow wa haitoka vizuri. Uta blend uki make sure hakuna mistari with an empty brush. Sababu ile product uliyotumia itakuwa tayari ishapotea. Nitachukua the small brush to focus on the transition shade again. Sasa nitatry ni spread paka ifike huku juu. Again. Na mimi napenda mtu akiwa yuapamba atumie tauli. Waeka tauli asma ukiwa umezidiwa na eyeshadow kwenye brush yako, it's easily to dust off from the towel. So circular motions, make sure hakuna any other shade. Tutaanza kubuild the transition shade tukishuka lower kwenye eyelid yake. Sasa nitatumia the shade Roxanne from the same palette. Again, ta press it in. See the gap nimeiweka? Don't go over kwa sababu ukija ukiblend itachanganyika na transition, tena itakuwa shida kurekebisha. Dust off the rest of the eyeshadow kwenye brushi, blend between the two shades. Ukishamaliza kublend, build it pole pole. Ukisema wachukua eyeshadow nyingi atago, ndo pale inapotokea kwa zatokea too much eyeshadow ama yatokea lines baina yake.
Sasa tutaendelea ku build to the eyelid. Sasa nataka ku cover hapa eyelid. Nitatumia eyeshadow chip na mocha. I'll start off with a chip. Ku set eye in the blending brush from the BH Cosmetics brush set. Tap it in, making sure kama imeingia. See the transition from the lighter shade to the Roxanne shade to the dark shade. Make sure ya transition vizuri nino yako. Na unachukua mocha na deepen it. Nitafuta brush, blend all together. We don't want harsh lines. Mia eyebrow gel, eyeliner gel ya black kufanya sasa smoky eye. Nitatumia brush from Sigma. You can use any flat fluffy brush. Nitatumia this one. You can use any since ni base ya kuanzia eyeshadow yako ya black. So make sure hii ni gel eyeliner ukichukua, you don't reach up because at the moment utakaposongea nayo juu itakusumbua ku blend. Mimi just go focusing hivi kidogo kidogo ile ambayo iko na I spread out. Then I go and remove the extra kwenye brush. Sasa nita blend pole pole to open it up. Kila ikipanda juu yazidi kuwa lighter kwa sababu huna extra product kwenye brush. Lakini kila ukichukua product kwenye brush itazidi kuwa intense. And we don't want that. Itakuwa tena hakuna smoky eye with transition shades. See? After reaching hivi, I'll go back to the same small blending brush. Nichukue eyeshadow ya black. I'm setting the entire eyelid sasa na eyeshadow ya black. Again, sitofika juu kwenye pale mahali nilipoishia eyeshadow yangu ya eyeliner gel yangu. I'll stop here. Making sure ime spread vizuri, eyeliner gel yangu haionekani, doesn't pop out. Kwa sababu ikiwa ni kitu cha maji maji, baadaye itakuja kupop. Again, tarudi nichukue shade cheap. Ni shade ni ondoe mstari baina the transition na the black shade. Nitachukua darker brown between them. Circular motion. And again, nataka product mtu, yani iwe product ni kidogo. Slowly building it. You can hardly see the product ninavyoiweka kwa sababu nimeichukua kidogo. Na focus pale mahali nataka kuiweka. Nitafuta, I'll go back again to my transition shade to avoid any harsh lines. Back again, I'm going back to the black eyeshadow. Playing between the two shades kusiwe na mstari. As you can see now, tumepoteza mstari. There's no line between the dark brown, the lighter brown na the transition shade. This is the easiest way to do a smoky black eye look without messing. Na the reason why leo sikuanza na foundation because mara nyingi ukitumia dark shades like kama black ama glitters it tends to fall out, like waona it's fallen down. Sasa ukiwa ushafanya foundation and everything, the moment ukifanya eyeshadow mara nyingi chances itamwaika, kisha kuja kuirekebisha itakuwa tabu. So with this eye look I don't take chances. Mara nyingi naanza na eye look then alafu I go with foundation. Ama ukitaka ku avoid that utatumia translucent powder. Utai set hapa after your foundation so as any fallout yanguke juu ya ile powder to avoid any untidiness. So I'll cleanse this with micellar water na pamba kuondoa, then we start our foundation routine. In her waterline na pencil ya Ferrarucci ya glide on pencil 24/7. Hii mashallah nzuri, it's affordable na yet ya shika. See, like you swipe one time, funga macho paka na hii eyelid yake ya juu kwa eyelid.
hii itakupa illusion ya full lashes na hii smoky eye itazidi ku pop out better. Like you can see. Kufanya eye look from kupaka primer, as you can see the primer is set in, yani imechukua more than enough time ya kufanya kazi yake. So the next step tutumia orange corrector. Hii ni from Lagal Pro Concealer. Any concealer orange corrector it will work. The purpose of orange corrector ni ku cancel out any hyperpigmentation ama dark circles za under eye ama wengine na hizi dark lips, mtu ana dark lips. So when you want to apply nude lipstick huwezi kwa sababu the lips are too dark. So hii zaidi kazi yake ni ku cancel out any dark darkness around the face, either dark circles ama scars from acne. Yani itasaidia ku cancel out. So make sure you don't use too much. Look up. Don't use too much kwa sababu ukitumia nyingi itakusumbua alafu kuja kuiondoa ama itachanganyika na foundation. I like to use my finger na control over it isi spread sana. Naweza badilisha vidole huku na i-control isi spread sana. Only the place ambao nataka iwe. Size of the nose pia mara nyingine zawa na alama kwa sababu wa mafua. Once we are done, tuta set kama juzi with the translucent powder ambao haina color. So for today nitatumia hiyo RMCA. This is a drugstore powder lakini it's very nice. Yasaidia makeup ku last longer na haiwachi color kwa look up. Haiwachi color kwa skin yake na hupati flashback from camera kupiga picha ama video. Sababu powder nyingine za zenye ambao zina white undertone mara nyingi za wacha white cast kwenye picha zako, but this doesn't have flashback. Sasa tutaki ingie kwenye macho ituachie pa yani matone itatokea vibaya. So hii itatupa underneath glow to prep for our foundation. Since she's dry skin tutaka awe na dewy finish with this. Hii ndio foundation tutakaotumia kwa leo, ni L'Oreal Inflammable 24 hour fresh wear. It's a yani ni foundation nzuri sana. It doesn't mattify, yani haiwi matte sana na it doesn't dry sana. So for today tutatumia hini. Shake it before you use it. Nitai kamua kwenye pan yangu. Na before kutumia foundation, I'll use the glow spray on the beauty blender kupata hiyo dewy finish ya underneath glow. Just like two spritz, nitaanza kutumia foundation. The same way. Anza kuidistribute kidogo kidogo. Kwa sababu kisema waichukua nyingi. Na the good thing about beauty blender, ya kusaidia kucontrol the product. Yani waweza ukapaka na ikazidi ikabakia kwenye sponge. That's the good thing. Na ya kupa flawless finish ukimaliza kupaka foundation yako. So the good thing for beginners ama mtu ambaye hataki kuwa na so much coverage, better utumie beauty blender. Na about foundation, foundation ziko wide range yani foundation. Muhimu ni ujue skin type yako. Don't go buy foundation ikiwa hujui skin type yako. Kama uko dry, it means you have to look for foundations ambazo zina hydrating effect. Iwe na dewy, hydrating ama radiant finish. Na kama uko on the oily type, yani skin, lazima ununue mattifying foundation ambayo itakusaidia kuzuia mafuta kuto spread wakati kwa umejipamba. So it's all about skin type. Foundation range ni kubwa sana. Kuna za drugstore, kuna za high end, kuna different kind. So muhimu ni ujue skin type yako wewe ni gani kabla hujanunua foundation. Na to know your match ya foundation, swatch hapa. Ukitaka kujua foundation shade gani itakufaa, ipake kwa hapa. So kwa sababu uso utapata jua mara nyingi, but ndani ya mwili wako hupati jua.
So ukiswatch hapa ama kwenye shingo itakupa exact shade ya skin yako. Na kuna nyingi, kuna za undertone ya yellow, kuna peach undertone, kuna pink undertone. So muhimu ukienda kwa mtu anayenunua foundation, anayeuza, mwambie wataka testers ama kama si testers, jaribu uswatch kwa shingo yako before purchasing. Sababu waweza kwenda kununua foundation ikawa umenunua nyingi na you can't use them. I did one shade lighter than her complexion kwa sababu ya oxidize. And I'll go with contour and everything. Itaenda kuset color yake, skin tone yake. Look up. Make sure you distribute it evenly. Na you go over it ili kusiwe na mahali imeka madonge. As you can see, our foundation is done. Na flawlessly. Na hakuna mahali waihisi kwa nyingi still like. Yani skin yake. For concealer, again, kuna wide range ya concealer. Kuna mattifying, kuna hydrating. Utaangalia ile ambayo itakufaa wewe kwa skin type yako. I'll come to, yani inshallah, to that. One video nitafanya about foundation and concealers. So I have them in 4 shades, the same L'Oreal Inflammable Full Wear. So I'll go with the number 308 Vanilla. Again, tapaka kwa plate yangu ya concealer in the shade 308 kwa plate yangu ya concealer, yani ya kuni saidia kueka products. Nita focus na kwa how to apply it. This is highlighting. Tuamu highlight under eye yake to get a definition of her face na kuisculpt. So mwanzo nitaanza ku apply under eye yake ni ipe a minute to dry so as nipate more coverage, kwa sababu ikiwa unaipaka na ku spread hapo hapo ni kama concealer ina mattifying finish, ili kwa kawaida yakauka hapo hapo. But kama concealer yaweza kukaa ikaset, it's better, kwa sababu upata kuiacha ikawa na more almost to dry, ukiblend yawa na more full coverage. Concealer, like nilivyosema on my first video, you need to use a shade lighter ama 2 shades lighter. It depends yule mtu ataka kuwa highlighted vipi. This way ita pop out the center of the face, ipate ku brighten na ku highlight her face. Kwa sababu huku when we contour, tutaka kuwe na warmth ya side of the face. So hapa tutaka ipop out na iwe highlighted na bright. Anza kui blend concealer, nimeipa like a few seconds ipate kutulia. Kilo kiacha ikikala like I said ya wana more coverage. So tutaanza kui dump in. Kilo kiacha kwenye macho, it's better ya pata kushika more coverage. Center of the forehead. Na concealer ni mtu vile anavotaka. Either 2 shades lighter, 1 shade lighter. But hii focus yake ni kubrighten the center of the face. Now na blend under eye yake. Make sure kukutia product nyingi. You can go back to add more kuliko kutia nyingi alafu like I said ikawa too much. Kublend sasa ikawa tabu, kuispread ikawa tabu. You see, you can see like nimeacha a minute imepata more coverage concealer kuliko kuiset. But you need to be cautious kwa sababu kuna some concealer kama za mattifying kina Urban Decay, kuna Huda Beauty, yani kuna kampuni nyingi ambazo wametoa concealer za mattifying. Hizo you can't leave it. The moment ukiiwacha, ukiiregelea, it's already dry, you can't blend it. Itakupa hard time. So you need to know the concealer kabla hujaifanyia kuiacha a minute. We are done with the concealer. Now we are moving to the steps ya contour. Under eye and the entire highlighting points, nitatumia Maybelline Fit Me Loose Finishing Powder in the shade 15 Light. Hii ni ita brighten her under eye, chin na places ambazo nime highlight na concealer. Na to do it, you need to go back to the fine lines. Waona, ime set kwenye fine lines zake. Ukiwa huto ziondoa hizi, zitabakia hivo hivo kuja ukiitia powder, itakuwa na lines, yani it won't be nice. So, I push it in.
nimetumia ninyo NC43 to set the entire face. And because of the lighting system iko too bright, I think you can find her like she's more brighter than her skin tone already. But because ya lighting system yetu iko too strong, ndo yonekana kidogo mweupe kuliko shade yake. But we'll work out with the entire face na contour tukimaliza, inshallah you'll see the results. Now tutatumia NYX Dewy Finish Makeup Fixer. Hii itamsaidia kuyayusha hizi poda zote and at the same time kuhydrate her skin iwe na dewy finish, kwa sababu since she's dry we don't want to use mattifying sprays. It includes yote, yani ukiwa kwenye dry side make sure watumia kila kitu yako ya hydrating, na wavuta kama like 8 inches away from the face. Don't spray mtu ikiwa iko karibu sana, itayaharibu foundation yake. So like 8 inches away spray, make sure wazunguka full face yako. And I want it to be damp, so as itasaidia pia kuondoa the extra powder ambazo zimesimama kwa uso wa contour for now. Later inshallah nitakuja kuonyesha kutumia cream contour na powder. So today tutatumia BH Cosmetic Studio Pro contour kit yao. Nitatumia this warm color ya contour, kwa sababu pia contour you need to know the shades za mtu kumpaka. You can't go with too dark shade na mtu ni mweupe, na kama mtu ni mweusi you can't go with very light shade. So ask her to snatch her Jordan. Tutaanza na kuwarm pole pole, like circular motions. Najaribu kumbana uso. Her face is already mashallah in nice shape, lakini nitajaribu kama kuwarm her cheeks so as we get the definition na sculpt your face. Again, vile vile nilivyosema, don't take a lot of product kwa mara moja, itakusumbua kui blend alafu later. Just go slowly and trust the process. Tutabana jawline yake apate kubana hii ninyo yake, double chin yake. Again, making sure kama huna hash lines, kwa sababu ikitokea hash lines alafu later kuja kuiblend itakusumbua ama itatokea kwenye picha zako. You can see the difference between the side ambao umekuwa contoured and the side that have not contoured. Ni kuada shadow kwa face yake so as to sculpt and add dimension kwa face yake, so impe that warmth kwenye face yake. Zamani nilikuwa hatutumi contour, tufanya tu powder yaisha, but nowadays inatufanya kama uso ufanya kama kuchonga, yani like wa add parts ambazo atakazitoke zaidi ama parts ambazo zitoke chini. So the purpose ya contour ama bronzer is to add shadow so as we sculpt and add dimension to our faces. Circular motions na the same drill. Chukua kidogo kidogo. You don't need to go so harsh. Alafu ikawa too dark ukawa huwezi tena ku blend out. Now we are contouring her nose. Tutatumia the same shade since it's dark. Tuta start off, make sure we tap off the extra product. I'll start by drawing a very thin line near her center of the nose, kwa sababu kila ukipanua line ikiwa pana yazidi kuipanua pua. So what we want to do ni kupanda juu ya ule mfupa wake wa pua, so as tutoe illusion ya kuwa hapa kumezidi kuwa snatched. I'll mix watanganya na eyebrow yake slowly. Chukua product kidogo kidogo, you know, yani usifanye haraka kujaza product na hapa tip of the nose. Blend it backwards and forward so as upate isimame hii tip yake wake, na the purpose ya kuwafanya mstari hapa ni hii button of the nose yake ipate kusimama. So hii ni tip ipate kusimama hapa, iwe na illusion imeingia ndani, ndio itatokea ile pua imekuwa snatched.
I think you can see by now kama the lines imekuwa karibu sana panda jua ule mfupa wake wa natural ambao wa pua, kwa sababu kifata hapa pua itazidi kutokea pana. And the next step we are going to do, tutajaribu kuibana pua with a translucent powder. Nitatumia powder from RMCA, ile ya white ambayo haina any color. What I'll do, nitatumia bottom of the beauty blender, nikitap excess itoke. I'll draw two lines on the sides of the nose. Hii nataka this scent of the part of the nose I pop out more. It's okay, I'll have to tie it again. It's only dust, a powder. Bring it near to the finish line ya ile brown ambao ume ya contour, the bronzer color. Na center, simamisha beauty blender, make a line. Sasa hini itabana pua hapa, the button of the nose itasimama. The whole idea ni kuibana pua. Tutaiwacha like a minute. Then we are back again with the finish. Off the translucent powder from nose, itakuwa tayari isha sculpt vile tunavotaka ifanye. Kwa sababu hii ukiibana, like you see, imeonyesha kama from hapa huku kumibanika, huku iko flat. So after a minute, utai dust off. Usiwache sana. Kwa sababu ukiwacha sana, with my experience naona, yatoa sharp lines hapa on the side of the nose. Hata contour yangu mimi si set sana kwa sababu I feel like ya kupahash lines. Once we are done, I'm going back again with the makeup fixer. Second step ya kuhydrate skin yangu. Tuta give it again a minute, ituondole any powder ilo zidi. So as we get that smooth flawless finish. So blush cheeks. Tukitumia BH Nude Blush Palette. Nitatumia round brush. Sipendi kutumia brush kubwa kwa sababu I just feel like huwa sina control. This is from BH Cosmetics pia. So I'll be using the nude colors. Nita blend between two. Blend, dust off the excess. Ask her to smile. Tap. Blush yani to highlight apples of the cheek na make sure hai overlap contour yake. As you can see, make sure hakuna mstari baina blusha yake na highlighter yake. So try to blend iwe zote zimeingiliana, like you can see. It's all about blushing her cheeks apate kuonekana na rosy, yani rosy blushy cheeks. So with a brush kama hivi, mina feel you have more control kuliko kutumia brush kubwa. We are done with our brush. Blush, we are heading to our highlighter. Highlighter nitatumia from Wet n Wild. Hii highlighter, the good thing about it, it's super creamy, like you can see. In a pink undertone, a bit of pink undertone, but the good thing about it, haina chunks za glitters. So it's easy kui distribute, kui blend kuliko ikiwa ambayo ina chunks. I don't prefer highlighters ambazo zina chunks. To the highlight her cheeks, highest cheekbones, center of the face, nose, na cubic bone na kwenye kidevu chake. Easy ndo highlighting point. Kazi yake ni ku helps define
cheekbone zake na center of the face. So as impe that yani vibrant glowy skin. Ndo purpose ya highlighter. Like from far somebody can see that your skin is healthy. Again, chukua kidogo kidogo. You don't need to chukua product nyingi alafu later ikawa tabu kui blend kwa sababu utakapochukua highlighter nyingi ku blend baina, we don't want mistari baina contour, blush na highlighter ya. So go small at a time yani kidogo. And to take it extra, you can highlight her cheekbones. Umpe that yani glow, more glowy. Hapa tuta highlight kidevu chake na kidevu, make sure you don't go extra. Since alafu ataonekana kama yuko ame sweat ama skin yake ime produce oil. Ndo maana highlight anapenda mtu achukue kidogo kidogo. So as you see overdo it. The moment you overdo it, instead of kuonekana vizuri, mtu ataona kama alikuwa tu majasho kwa mbali ama skin yake ime crack mafuta. So ikiwa ni beginner, don't go for highlighter ambayo ina chunks ya glitters ama highlighter ambayo yashika sana itakusumbua. Hini, I'll take my finger, I prefer using my finger. Nitaika kwenye tip of the nose na bridge of the nose. Alafu I'll blend. So as pia I blend in vizuri kusiwe na sharp lines. The trick about using kufanya na kidole, hapa ya pata ku snatch nose yake. So it goes pointed rather than ku blend the whole nose. Sasa tu blend under eye yake, tumalize eye look yetu. I didn't want to do that before kwa sababu I'll be adding concealers and everything, sitaki imess the eye look. So we'll start again, nitatumia pencil brush. Any pencil brush will do. A pencil brush ni brush ambayo ndogo, it can go in anywhere without spread ya yani eyeshadow. Tutatumia again the butter shade ku spread under eye yake. Chukua kidogo kidogo uki blend. Tapping the extra. Make sure you tap brush yako itoke ile eyeshadow ilozidi. Kwa sababu ikiwa hukufanya hivyo, mara nyingi itawabeba a lot of product alafu later itakusumbua ku blend. I'm done with the butter shade, sasa naingia Roxanne. Vile vile nilipopaka juu nitaenda na the same drill chini. Blend it pole pole. Now tutumia Roxanne. Once you are done, dust off, nachukua mocha, the darkest shade. Sasa hii nita concentrate near her waterline kapsa. Hii I'm concentrating near her waterline. I'll use a more smaller brush. Tear dot hapa ina kona yake nitatumia Joel Ultra Foil Eyeshadow Palette. Hizi ni shimmer eyeshadows lakini zina ni foil. Very very nice eyeshadow ikiwa mtu hataki kutia glitter. So I'll highlight her inner corner, the tear dot. Now natumia mascara, the same Dem Girl ya Too Faced. Look up. I got this from a set ya mascaras. It's so damn good. Brush it in, yani backwards and forward. Zipate kuachana. I'll be using hile Farsali Rose Gold Elixir to her lips, kama kuhydrate her lips kwa sababu wengine wakiwa na dry lips alafu kimpaka matte lipstick mara nyingi it cracks. So to avoid that I mostly yani natumilia hini kama primer yangu ya lips, kisha nitamtumilia Kat Von D lipstick na lip liner yake, red lipstick. I'll underline her lip.
It's a very nice lipstick, yani ni brand nzuri, ni matte, but kwa wengine it still is a crack. So I usually hydrate their lips before doing hii. Na kama hauna hii ya Farsali, kwa sababu kidogo it's on the pricey side, you can use Vaseline. Kuna Vaseline zile zimetoka za lipstick, ama utatumia tu Vaseline ya kawaida, lakini make sure si extra, yani kupaka. Just lightly. Here it works. After that, nitatumia again brush, my lipstick brush, with the lips, nini ya lipstick, nitaipaka kwenye hii palette. This palette comes in handy with multi-purpose swak, mashallah. Yani ikiwa wadili na watu wengi na hygiene ni muhimu, yani lazima usimamie vitu vako. So hii yasaidia to play around with everything hapa. So I'll be using the lipstick. See, ukipaka kitu hydrating ndani yasaidia kuslide pia mara moja. The lipstick is good, but mostly minaona za crack kwa watu. So ukipaka ya base ndani ya help to stick. This is our complete finish for today makeup look. Smoky black matte eyeshadow look with bold red lips. Thanks for watching and make sure to comment down below on the next look you want us to do. Don't forget to subscribe and click the notification bell to get notified every time I upload. Thank you. See you next time.